mfano wetu. Unaleta aibu mbele ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni baya. Eneo ambao sisi ni watu heshima. As a one region kama tumeshikana. Sisi tunashikana kama chanda na pete. Takekuwa na mkogo kukati kuwa. Na sisi tumesema katika region hii. Hatutaki mtu kugawa sisi kwa misingi ya kikaunti. Ate Muranga, Nyeri, Kirinyaga, hatutaki. Sisi ni kitu kimo? Tuwaragi ya geke? Todo oromu wa wito neguwa hija ke? Netoko nyitera mudhuli yoyo? Netoko mnyitera? Nado wa Kiambu hea adu mwago hiria. Kinywe hara tu mare nedacho noka. Atogoria ya ituri marehire nyanake mauganiririe muthamaki wa bururi ari hau nigechonoko gati gechonoko nigechonoko gati gechonoko oti metugo itu iduage koto tikwenda mundu tutumagia ki twakimeria tugeterera muhara kare fe ine tukamuonia jane auti metugo ya kuganiriria ni yakura kwa ODM ni yakwa ODM kati ya kwa ODM. Mimi nataka niseme nikiwa hapa Kiambu. Hiyo tabia ya kupiga kelele mbele ya mfalme. Hiyo hapana tabia ya watu ya Mlima Kenya. Hiyo ni tabia ya ODM. Na mimi nikiwa kiongozi wenu hapa sitaki kuona hiyo maneno tena. Demo dhuri wa nyobe no itu, hiyo nimetugo ya kutushonora tarurere mbele ya mudhamaki wetu. Tokwenda gavanoka areko ugerera uga. Okorona uga wega ukirie. Ugashamanya na kare kare faini kemani waicho ngwaro gama are kwarie are kiona are kata oko ndo kwendo ki no metugweo ya kuganiriria theine wa Kiambu theine wa Mount Kenya metugweo ni twarega sema washindwe. Na mimi pia nasema wewe kama unataka kuleta vijana kuja kuunga wewe kwa mkutano, hapana toa vijana mbali, toa hasa wakule, si ndio? Hapana toa watu mba. Kama lazima upange watu wakuje wakupigie makofi, hapana toa watu mbali. Kati guo. Kwa hivyo mimi nataka niseme na mutongoria ole wothe okurehe ngwi thiini wa gitarugi kia gatagati nitukamuingata. Neguo. Huyu ni mfalme wetu, president wa Kenya, amekuja kutuletea maendeleo. Munalete aibu mbele ya rais wa Jamhuri ya Kenya katika eneo ambao sisi ni watu ya heshima. Mimi nataka niambie governor, niambie MPs, kuanzia leo hiyo maneno hatuwezi kubali hapa katika mlima. Sasa mudhuri yote ndio kile kutusaidia. Hiyo ni metugo ile kutoramonia. Ili adwa mati ya jonora. Ni ma jonora kama mati ya jonora. Mimi rais nimeona aibu nikiwa kiongozi hapa. Nimeona aibu sana na mimi hiyo maneno sitaki. Nitware kadogo. Nimoko makania. Ugai nitwa mukania. Nitwa mukania. Kurehege shonoko. Bere ya mudhamaki. Nili oke na kututaidhia. Rais amekuja kutusaidia kulete maendeleo. Na hatutaki hiyo maneno tena. Tumekubaliana. Kwa hivyo rais kama utawapatia nafasi hapa onge. Tunataka tuone heshima. Kama upendi vile governor nasema nyamaza. Kama utaki MP nyamaza. Alafu siku ya debe. Si utaonana na ye. Kwanza rais hii watu wetu. Pale kwa debe. Wako fujo sana. Wanaangaliaga mtu tu namna hii wananyamaza, wanagodhimera wanangoja bare. Kati kwa mwadhimagira. Mukamarora waguo. Neguo. Na inywe ne moyo mundu radi tayo ndo tare katia. Kahida ga kinya ne mugatua itua. Lakini hii ni wakati ya kufanya kazi. Na hata rais alisema juzi tukua Gilgil. Hii hapana wakati ya siasa. Hii ni wakati ya kufanya nini? Na hatujafanya kazi kwa sababu ni mwaka moja unusu. Viongozi wote vile rais amesema mtulize mboli. Na viti mnataka mtatafuta baadaye. Wakati huu mpatie rais na mimi nafasi tufanye kazi. Governor apatiwe nafasi afanye kazi. MP apatiwe nafasi afanye nini? Wakati ya uchaguzi ukifika kwa mmoja na mwanamo gogo. Na uliona nake da kunegero chowe. Kati guo. Na gotire mmoja na mwanamo gogo. Kwa hivyo mkiona watu wamenyamaza si ati ni waoga, wakati utafi? Kiama ni kiriko. Kiyama ne kireko? Kira kia wiri ya Ruto? Kira kia regazi wa Gachagua? Nekio kianyu? Harabe!
Arabe! Nege yako uketi kwa na dhogi. Haya, governor, sema jambo. Haya. Wanalari hamjambo. Mwriaga dwalari. Mwriaga liki. Netuka idhini inagethisha odwa mwadha ni adwalari. Haya. Ni wangapi wanampenda rais wetu Dr. William. Ni wangapi wanampenda rais wetu Dr. William. Adi. Unalete aibu mbele ya rais wa jamhuri ya Kenya. Nibaya. Katika eneo ambao sisi ni watu heshima.